Mondiani Junction mambo. Mko salama? Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bahasla. Unajua mimi nimemwambia huyu governor Dr. Mutai kama kuna center ya hustlers Kericho mzima ni hapa Londiani Junction. Kweli ama si kweli? Hawa hawajui mambo ya shamba na nini. Hawa ni watu wanasukuma biashara mpaka wanalisha watoto wao. Wanasukuma biashara mpaka watoto wao wanasoma. Wanasukuma biashara mpaka wanajenga manyumba. Kwa hivyo nyinyi mnajua ni chama gani ambaye ina promote mahasla kama nyinyi? Inaitwa nini? Hey, nimeona kijana hatari kuchora hapa sana. Waje nidunge hii kitu kwanza. Asante. Leta. Amenitoa. Amenichora eh? Eh, chunga eh, chunga eh. Peleka pole pole, relax. Peleka kijana pole pole. So, mimi nasema asante. Juzi kumekuwa na uchaguzi, mkapigia watu wanne, lakini senator hakukuwa na mwenye alikuwa amesimama. Sasa mimi nawahakikishia nitarudi na nirudi tena ili tupige story na nyinyi na tufanye kazi pamoja. Mimi nataka niwashukuru sababu ya kitu moja tu. Unajua safari hiyo ingine tulikuwa na wazee. Waisie, weraweza isie. Lakini zaidi mmenipatia tinga tinga mpya inaitwa Dr. Mutai. Deputy yake anaitwa Fred Engineer mwenyewe. Mama yao yuko hapo. Na hapa chini defender ni Vincent. Vincent. Oh, hapa ni kwa oh Sikilai. Ah, Sikilai. Unajua huyu Sikilai tumefika pale Kedawa nikaipiga na nikabadilisha namba yake. Sawa, mimi nilikuwa nimesave Sikilai Asla Kedawa. Lakini kufika hapa ameshakuwa mheshimiwa bana. Hey. Hii chama ya UDA ni ya mahasla, si ya mahasla. Kweli nyinyi mnaelewa boto mapa hata kunishinda. Sasa nitaambia William Ruto, kama wewe unafikiri unaelewa boto map, kuja nikupeleke pale inaitwa Londiani Junction. Ndio ujue wale wanaelewa boto map vizuri. So mimi naomba tarehe 9 tafadhali mnipigie kura. Mpigie huyu jamaa na mchape mnyoreshe kutoka juu mpaka kwa chama gani? Kwa chama gani? Nataka nikisema position mnasema UDA. MCA, UDA. MP, UDA. Women rep, UDA. Governor, UDA. Senator, UDA. President, UDA. Wangapi wanaamini William Ruto atapata? Asante, asante, asante. So hapa tuko na deputy governor. Oh, wacha Sikilai awasalimie. Bas, asante sana, asante sana. Wakaji wa Londiani Town Junction, arambe! Arambe! Bas, asante sana, asante sana. Huyu anayeongea, asante sana. Huyu anayeongea si mwingine ni Richard Cheruiyot Lang'at, jina maarufu ni Sikilai, ama mkulima muremi, muremi munini nebwa anakote mide. Kwa hivyo leo tuko na furaha nyingi nyingi sana kuwa tuko leo na wageni, tuko na leo na timu nzima ya kaunti nzima. Kwa hivyo ninaomba hivi, wakati ambao mtachaguana, tutachaguana, chagua kutoka president mpaka chini UDA, si ndio? Tu mpaka ni UDA. Kwa hivyo ninawashukuru sana kwa kura ambao mlipatia, mlinipatia niwe MCA elect Kedawa Kimugul ward. Kwa hivyo sitakuwa na mengi. Asante sana governor. Neno moja tu peke yake ambayo nilikuwa nimewaambia. Yeah. Tukifika kule Kericho, niliwaambia juu ya public service board. Tukifika kule tunaenda vunja hiyo public service board ili tutoe watu wapya,
lakini wale watakuwa ndani nitahakikisha kwamba tutapata moja kutoka kidao kimugulua kule ndani. Asante sana. Yes, Deputy Governor Engineer Fred Mutai, sema jambo. Wapi makofi ya Deputy Governor wetu? Yeye anatoka hapa chini tu. Watu ya Londiani Junction, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mnafuraha. Wiki jana siku kama leo tulikuwa hapa na mwenzangu Dr. Mutai. Tuliwaambia tumeungana, tumekuwa kitu kimoja. Na tumekuja siku ya leo kuwarudishia shukurani kwa ile kura ambayo mlitupatia. Mlitupigia kura ambayo imetuwezesha sisi, yeye governor na mimi kuwa deputy. Kwa hivyo tumekuja kuwarudishia shukurani na kuambia tuwafanyia kazi. Wafanyabiashara wa hapa Londiani, mimi nataka niwaambie. Mimi nitaenda kwanza, kuna jambo nataka tuende tuhakikishe tumetengeneza. Senator, nataka tuende tupitishe bill ambayo itatuwezesha watu ya Kenha tuweke containers ambao wafanyabiashara watakuwa wanafanya na biashara. Hata tupange containers iende vizuri vizuri, na wamama wanapatiwa, mnaweka vitu zenu ndani. Si namna hiyo? Tutapanga ikifuata barabara, tunapanga mingine inafuata barabara, hakuna mvua, hakuna jua. Tumunaona engineer anafikiria sawa sawa. Ama namna gani? Si hapo ni sawa? Sasa jambo ambalo nataka kuwaomba. Mimi na Dr. Mutai, wakati tulikuwa tunazunguka kuomba kura, mlikuwa mnatueleza hii vijana wawili tunawapenda sana, muungane pamoja. Tukaungana na mkatupatia kura ya kuwe governor na mimi nikuwe nini? Deputy governor. Sasa kuna wakora wengine wanasema senator labda alituongelesha, ama ninataka niseme hiyo ni vitina ya pesa nane. Si namna hiyo? Sisi senator tunampenda sana. Si kabisa. Na tunataka kumuhakikishia ya kwamba yeye atapata kura kama William Samoei Ruto 100%. Si namna hiyo? Wangapo wanasema kura ya senator ni 100%? Asante sana, na nataka niwahakikishie ya kwamba sisi kama watu ya Kipkeno tutarudisha shukrani. Kericho County imejipanga, kule Bureti wamepata governor. Kule Soinzi Gawet wamepata women rep. Kule Belgut wamepata senator. Sisi Kipkeno tumepata deputy governor. Aina Moi tumeongea na governor na viongozi watapata kiti ya speaker. Kipkeno ni sapa, mutapata kiti ya majority leader. Alafu vile vile mtapata kiti ya county secretary ambao nataka tuweke mama ndio ikue balance. Si namna hiyo? Hapa hivi vile vile najua tuko na majority leader ambaye anaenda ku alipata nafasi anatoka kule sehemu za Chilchila. Vile vile tuko na mheshimiwa Safaricom wa kule Kamasian. Kwa hivyo kwa sababu nataka ku balance county majority leader wakati ule, kwa sababu Kipkeno atatukua tumepata kitu, yeye akapata majority leader. Na mimi mwenyewe nilimtetea sana tukiwa na Safaricom. Na tunatamrudishia shukrani kwa kazi ambayo amefanya. Vile vile amechaguliwa, amerudi kwa kiti ya MCA kule Chilchila, mheshimiwa Hethro. Kwa hivyo sisi wote, kwa sababu tunataka tugawe kiti, viti vya county ikuwe sawa sawa na kila pahali ipate. Sasa tunakubali hiyo kiti? Eh? Si namna hiyo? Alafu nataka tupige kutokea president mpaka MCA. Tunapigia suit. Anane? Wale watu ambao walishindwa, tunataka waseme tu tulishindwa, kuna wakati mwingine. Ama namna gani? Sisi tutaenda kuwasaidia, tutaenda kupatia nafasi tofauti tofauti. Kule national government, president wetu William Ruto atakuwa na nafasi. Sisi kwa county tutakuwa na nafasi. Sisi wote tutashirikiana, kila mtu apate nafasi. Si namna hiyo? Kwa hivyo nasema asante kwa kura ambayo mtupatia. Asante na Mungu awabariki. Basi wapi makofi ya mama yao, women rep wetu. Harambee! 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 UDF! UDF! Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi tuwe na nyinyi siku ya leo. Ya pili namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kutupatia nafasi kama mahasla tuchakuane tarehe 14 hii mwezi. Kila mtu aliweza kuenda kwa police station akachakua MCA mwenye ako hapa, akachakua MP, akachakua women rep mwenye ako hapa. Nasema asante sana.
akachakua kave na huyu na Kipto Yap mwenyewe akuchakuliwa juu tayari alikuwa anopost. Nyinyi watu wa Londiani Junction, nataka niwaimize hivi wamama, tutasimama pamoja niwawekee pesa kwa hii vikundi vyenu ndio mfanye biashara na mpate projects ya kutosha. Kwa hivyo nataka niseme siku ya leo asanteni sana na Mungu awabariki. Wenye walinipigia kura nasema asanti, na wenye hawakunipigia kura najua kuna nafasi kwa mwezi wa nane. Wangapi wanasema tutapiga kura kuanzia MCA mpaka president ya kwa chama chetu cha UDA? Wangapi wanasema hivyo? Sasa wote tunasema UDA tosha. Tunasema UDA ni chama ya kuform serikali 2022, ni hivyo tunasema. Mungu awabariki sana. Asante. Asante. Wale viongozi nitawaambia tu wawe, sababu tukifika wodi yao huko chini, huyo wa kwanza anaitwa Safaricom MCA wa Kamasian. Huyo wa pili ni majority leader MCA Chilchila anaitwa bwana Hezron. Wapi makofi yao? So nimekubaliana na nyinyi, asanteni sana. Mungu awabariki Londiani Junction. Mheshimiwa, nimesahau Chororot. Mheshimiwa Chororot ako kwa nje anakuja. Wakati tumefanya hii mpango alikuwa Nairobi, lakini ameniambia kufikia leo jioni atakuwa area, na pia yeye anasema asante. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu azidi kuwainua. Asante Londiani. Bas. Nonitosha. Asante sana. Wananchi wote nchini wasema.